Hata milima inizunguke, Mungu wangu atafanya njia. Ni kipaji hichi kilichotuvutia, ndipo tulipofahamu kitokako hakuna milima pekee bali pia mabonde. Patrick Bauni ni kifungua mimba kwa familia ya watoto saba, wote wanaume. Ila kuna tatizo hapa, hana uwezo wa kuona yeye na ndugu zake wawili. Si hali ya kuzaliwa, ni hali tunajikuta. Bauni alipoteza macho mwaka 2009. Kwa sasa ana umri wa miaka 28 na ndio amefika darasa la 8. Na ni mtu tu aliniona tu huku nimekaa tu hivyo, akanihurumia, akaona napaswa kufanya nisome at least niweze kujisaidia. Utotole haungewawezesha wazazi wake kumpeleka shule speciali mapema. Babake George Ndegwa anakiri kulemewa na hali. Anasema madaktari hawajalifumbua fumbo la mno, msaidizi wake mkewe pia haoni vyema. Sasa tukienda hospitali wakati wanapimwa, daktari anasema hao watoto ni kukosa kula vile inafaa, chakula zenye wanakula hazina nguvu ya kuweka nguvu ya macho. Pia mangu ako na hiyo shida, bado pia yeye ana hiyo shida ya kuona. Jicho lake moja halioni, anatumia jicho moja. Uwepo wa corona nchini umewatatiza zaidi. Mama ameshindwa kuendeleza vibarua vya kufua, huku mwenye nyumba akisalia kusubiri wahisani. Wamekuwa wakikaa kwa nyumba kwa sababu kila mtu anafanyia kazi kwa nyumba. Kwa hivyo haezi kumuita akafue nguo. Na baba yangu ni yule wa kibarua, ikipatikana anaenda, akikosa anakaa. Nyumba ni ndogo na tuko watoto saba. Sasa inakuwa hata nyumba ni kusukumana, hasa wakati wa COVID. Unakuta hamwezi hata keep distance. Familia hii sasa imeweka tegemeo lao kwa mwana mkuu Bauni, atie jitihada zaidi katika usanii wake ili angaa kipaji chake kilete nuru gizani. Nuru kwa nduguze, nuru kwa wazazi. Huu ni wimbo ambao niliimba wakati nilipoteza macho. Hata milima inizunguke. Lofty Matambo, KTN News, Lenana, Nairobi.